Mungu uliye mkuu, uliosafisha kitovu na ukatamka uhai kwa Israeli aliyekuwa na damu na anagagaa katika damu, ukamwambia awe hai. Wewe ndio toaye uhai. Natamani nigalegale katika damu yako, si damu yangu, si damu ya siri yangu, si damu yangu, si damu ya mababu, si damu ya mababu, ni damu yako. Ndio maana umeachilia msalabani, ili kwa hiyo tuzaliwe upya, na vitovu vyetu vianzie huko, vitovu vyetu vianzie huko, tabia zetu zianzie huko, matendo yetu yaanzie huko, asili yetu ianzie huko. Si damu yangu, sio damu yangu, damu yako Yesu. Si damu yangu, damu yako Yesu, damu yako Yesu. Ninakataa kila jina linalohusika na maisha yangu kutoka kuzimu. Ninakataa kila jina, kila jina, kila jina. Kama unalifahamu hilo jina, afadhali nitaje kwamba nalikataa ile jina. Sema nakataa ile jina. Nakataa ile jina. Nakataa ile jina linalonihusianisha na kuzimu, linalounganisha maisha yangu na kuzimu. Nakataa jina. Ninakataa jina. Nakataa jina la kipepo lenye mamlaka ya kipepo ambalo limekuwa mlija wa shetani kuharibu maisha yangu. Nakataa kwa jina la Yesu. Bwana usafishaye, kausha hichi kitovu, nifunge hichi kitovu, nitenge na hichi kitovu cha kuzimu, cha kuzimu. Kata kwa mkasi wako, kata kwa mkasi wako, linaunganika na jina la mababu, la mabibi, la mashangazi, jina la waganga, jina la wachawi, jina lolote lililobeba laana. Bwana Yesu, nabatizwa leo kwa jina lako, kama ilivyo andiko lako. Tutubu na kubatizwa kwa jina lako, kwa jina la Yesu. Ewe jina langu na kuunganisha na jina la Yesu, jina la ubatizo nililobatizwa kwa jina la Yesu. Ukaushe kila kitovu cha kuzimu, kata kila kitovu cha kuzimu